clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise pereka moshene huko sina time weka nyaka me usini advise lazima nipige serehe before bana nizeeke sherehe siku hizi za mask sini Gen Z tunafika gawa fast hatuwezi miss unajua hiyo ni fact mbona una ask nika wewe ni wapa leta kinare ni kusetie kifuaka kuna kimorio kinajifanya kiezi waka hawa mafala kuna siku joni tawachapa clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise, miusini advise, miusini advise pereka moshene huko, sina time weka clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill miusini advise, usini advise, miusini advise, miusini advise usini advise, miusini advise, miusini advise pereka moshene huko clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini advise me usini advise pereka moshene huko sina time weka nyaka me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini advise me usini advise shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise me usini advise usini advise me usini advise me usini advise pereka moshene huko sina time weka nyaka me usini clean shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one go to na kill me usini advise usini advise me usini advise, me usini advise usini advise, me usini advise, me usini advise pereka moshene huko, sina time weka nyaka me usini advise lazima nipige serehe, before bana nizeeke sherehe siku hizi za mask, sini Gen Z, tunafika gawa fast hatuwezi miss, unajua hiyo ni fact mbona una ask nika wewe ni wapa leta kinare ni kusetie kifuaka kuna kimorio kinajifanya